Mzigo unaanzia hapa ambapo unamwonyesha kijana Amani mwenye miaka 26, mwenye nidhamu na heshima kubwa katika familia yao ya ukoo. Alifanya kazi mjini, lakini kila mwisho wa wiki alirudi kijijini kuwatembelea wazazi wake pamoja na jamaa. Ndipo alipokuwepo Zawadi, binti wa miaka 24, ambaye ni binamu yake. Ni mchangamfu na mwenye tabasamu lililomvutia kila aliyemjua. Tangu wakiwa watoto walikuwa pamoja wakicheza na kushirikiana kila kitu. Lakini walipokuwa, hisia zao zilianza kubadilika taratibu. Macho yalikuwa ya undugu yakaanza kubeba ujumbe wa mapenzi yasiyosemwa. Walijaribu kuyapuuza, wakijikumbusha mara kwa mara kuwa walikuwa ni ndugu, lakini moyo una sheria zake. Usiku mmoja wa kimya, walikutana nyuma ya nyumba ya bibi yao. Mazungumzo yao ya kawaida yakageuka kuwa ukiri mzito sana. Amani akizungumza kwa sauti ya chini, nimejaribu kupigana na hisia hizi, lakini zinanizidi nguvu. Zawadi alinyamaza kwa muda, macho yake yakijaa hisia, mchanganyiko na furaha na hofu. Hatimaye akasema naye, sio wewe tu, nimekuwa nikijihisi hivyo kwa muda mrefu sana. Kuanzia siku hiyo wakaanza kuishi mapenzi ya siri, bila kugusana mbele za watu, bila ujumbe wa wazi, bali kwa macho, tabasamu na mazungumzo ya faragha. Walijua jamii isingekubali, familia ingeumia na heshima yao ingeweza kupotea kabisa. Kila walipokutana, furaha ilichanganyika na maumivu. Hatimaye walitambua kuwa mapenzi ya kweli wakati mwingine yanahitaji sadaka. Baada ya mazungumzo marefu, wakaamua kuachia, si kwa sababu walikuwa wapendani, hapana, bali kwa sababu waliheshimu zaidi amani ya familia na mustakabali wao. Walitengana kimioyo, lakini heshima na kumbukumbu zilibaki. Na hata leo kila wanapokutana kama binadamu, mioyo yao kukumbuka siri ambayo haikuwahi kusemwa hadharani.